Basha Studio. Na watumia ujumbe kutoka kwa MC DJ Mafujo, Nyanda wa Burumbela, Mwanantombele kamo. F23 ni tameja mpya Baba Lao. Na mwenhela ni mbode malusigano, malusigano mabisana.
shele ba duko bani. Wano kikala wa kubu kwala wa ziza dunio. Itina lo ohora ohora joke kono. Lola kia hano, ahano. Woo!
jengo mayabatale mbasha studio.